Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi ninavyoweka hizi shadow. Unaona, shadow ili iwe nzuri kuna njia nyingi. Kuna njia ya kuweka drop shadow na kuna njia zingine nyingi, lakini njia ya drop shadow kuna saa inakwama, inagoma. Kwa hiyo kuweka shadow kama hivi kuna saa inakataa. Kwa hiyo kuna njia moja ambayo mostly naitumia mara nyingi. Hiyo inategemeana tu na kitu unachokitengeneza. Unaona, mfano text ni hapa, nataka labda shadow yangu iwe hivi. Unaona, hii ni rahisi, lakini unachotakiwa kukifanya, ngoja nifute hii layer. Nikishafuta hii layer nikuonyeshe tunavyoweza kuitengeneza. Kwa hiyo hapa niki right click kwanza, nitai convert to smart object kama kawaida. Hii hapa nisha convert kwenye smart object, nitabonyeza control J na duplicate. Kwa hiyo hii ya chini nataka niweke color overlay iwe nyeusi. Unaona, kwa hiyo nitakuja tu hapa chini, nitabonyeza FX hapa, zitakuja hizi ni blend options, au uta right click afu utachagua hapa juu blend options, kitu ni hicho hicho. Kwa hiyo utakachokichagua hapa ni color overlay, nataka niweke rangi nyeusi. Kwa hiyo utabonyeza hapa ndo utachagua rangi. Unaweza kuweka shadow ya kitu chochote, lakini kwa vile rangi yetu ni ya nyuma ni bright, kwa nitachagua nyeusi. Kuna wengi wanapenda kuchagua upande wa huku au huku, haina shida kwa sababu kote saturation ni sawa na hue ni sawa, haina tofauti yoyote. Nita click tu okay, nita click na hapo okay. Kwa hiyo ile yetu ya chini ni nyeusi na hii ya juu ni nyeupe. Kwa hiyo hii tayari nimesha convert to smart object. Kwa hiyo naweza nikaingia baadaye huku ndani nikabadilisha text. Unaona, kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo hapa utakuja kwenye filter. Nikishakuja kwenye filter utakuja kwenye blur gallery, afu nitachagua path blur. Nikishachagua path blur, kwa kawaida hapa unakuta ipo center. Kwa hiyo utakachokifanya chochote hapa hauwezi kufanikiwa kwa sababu blur inatokea kwenye center ya text au center ya object yako. Lakini kwa hii text yangu nataka blur ishuke chini, umeona? Kwa hiyo nita uncheck hapa kwamba isitokee center, itokee upande mimi ninapotaka. Kwa hiyo nitashika na hii hapa, nitaishusha hapo. Hii ninachagua upande wote unaotaka, kama ni juu, kama yani wewe mwenyewe sasa hapa. Kwa hiyo nikitaka iendelee nitaongeza speed, yani nataka iwe refu. Kama unaona kuna mshale ambao unakuwa, umeona huo mshale una control amount ya speed, amount ya ile blur. Lakini hapa nachagua, kama unaangalia kwa mwisho wa blur kwa huku hivi, inachagua i blend kiasi gani na background yako ya nyuma. Unaona, na ni jinsi gani unataka kuifanya, kuitepa. Yani unatepa ni kama unatumiaga brush, soft brush kwa mwishoni wa kitu unachokifuta. Kwa hiyo hapa ni kama unavyofanya tu hiyo. Kwa hiyo nataka iwe hivi, lakini nataka iwe kubwa kiasi gani, hapa ndo unachagua spread. Yani unataka iwe refu kiasi gani, unachagua kwenye spread. Ukishamaliza una click tu hapa juu okay. Ukisha click okay, kwa text yako inakuwa tayari ushaweka shadow. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo rahisi ya kuweka shadow ndefu na shadow fupi kwa kutumia Adobe Photoshop. Lakini kuna ile njia ya kawaida watu wanatumia, nataka nikuonyeshe ili nikuambie kwamba sio sehemu zote unaweza kuitumia. Nita right click hapa, alafu nitaenda kwenye blend options, nitachagua drop shadow. Unaona, kwa kitu nilichokuwa nakitengeneza mwanzo. Unaona, hii ni drop shadow. Unaweza kazi hadi nyingi unavyotaka, unaweza ukachagua upande unaotaka. Unaona, lakini issue inakuja ni kwenye hii jinsi inavyotanuka sana. Hii inakulimit, utashindwa kuweka kwenye baadhi ya sehemu, utashindwa kuitumia spread. Unaweza kairudisha sawa, lakini bado inakulimit, utashindwa kupata effect kama ambayo utaipata hapa. Kwa hiyo hii ndio njia ya kuweka shadow kama unataka iwe ndefu au inataka iwe ina protrude kwenye kitu fulani. Kwa hiyo kama unataka texture, unaweza tu ukachagua ile yako, pia ukaja hapa kwenye filter ukaadi noise, unaziadi tu noise unazotaka, kama dust ni nini unaiziadi tu hapo ili kufanya i blend na layer ambayo utakuwa nayo nyuma. Mimi layer yangu ya nyuma ni plain, haina texture yoyote, kwa hiyo haina haja ya mimi kuadi texture. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuadi shadow kwa kutumia Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili wa kwanza kupata tutorial zetu kila tukiposti kupitia channel hii. Asanteni.